jirani zao na kuwa rafiki wa Mungu siku zote. Lakini darasa linalofuata katika chama cha Watanzania hili ni darasa wanapo wanajifunza ujuzi katika mazoezi ya mwili ambayo itakuwa maarifa kwa maisha ya ushirika na Yesu Kristo kila siku. Hili ni la tatu la Watanzania katika wanajifunza utafiti ambao kupata furaha ya kweli. Hiyo ni darasa la kumi. Lakini darasa linalofuata ni darasa la nne. Hawa wanaitwa msimamizi. Na hata huko